Kwa jina naitwa Rose Muhemo, ama jina la utani naitwa Bensuda. Mimi kwa kuzaliwa nilizaliwa Vihiga County. Nilianza shule class 1. Wakati huo hatukukua na baby class ama nurseries. So niki grow, shosho yangu alikuwa anapenda kulea watoto ambao si hawana wazazi wao, walikuwa wanakuja pale nyumbani, tunakaa pamoja, tuna play pamoja. Nilianza hii ministry 2018. Mimi mwenyewe hata watoto wangu ningependa sana wasome mpaka mahali watafika. Na nikiona wale watoto ambao wanateseka, nasikia kama niko na uchovu rohoni mwangu. Na kwa wale watoto ambao niliwachukua, niko na total offers. Niko na wale watoto ambao wako na both parents na wale wazazi hawajiwezi. Niko watu ambao mko na sisi, mtushikilie mkono ili angalau nipate space ili nijaribu hata kuchukua wale watoto ambao wako street niwasaidie kwa maisha yao. Ili na maana hapa penye ninakaa wenyewe ni rental house. Na kusema ukweli, ukiwa rental house haujakaa settle kusema kwamba hao watoto wajiite ni kwao. Mimi ningependelea kama ningepata shamba mahali na nijengewe mahali pale kwa hao watoto. Na achievement yangu, ningetaka kubeba watoto, nikae na watoto zaidi ya 400 kwenda juu. Hata kuna wengine wanakuja mahala hapa wanaanza kulilia kwa gate, wananiambia mamu usaidia tu tukae na wewe mahala hapa. Huwa nawaeleza kwamba yenyewe space ni ndogo, watoto wangu ningependa kuwachukua nikae na nyinyi. So mimi huwa napendelea sana watoto, na hiyo ndio ilikuwa mwito wangu kutoka utotoni. So nafurahia sana kukaa na watoto. Tafadhali tafadhali, saidiana na tushikilie ule mtoto ili apate maisha yake ya baadaye. Pengine unaweza guzwa useme mahala hapa ungependa kukanyagisha miguu zako mahala penye tunakaa. Kweli karibu mahala hapa kwa sababu ya hao watoto ambao wako hapa blessed. Na kwa kweli nashukuru sana kwa wale ambao mmefika mahala hapa. Kwa saa hii kweli msimu wa corona umekuwa mgumu kwetu sana sana sana, kwa sababu hata hatungeweza kulipa rent kwa miezi miwili tukilalia kwa sababu hatuna pesa za kutosha. Maji pia tunalipa, na kweli unapata tuko na bill mahala hapa. Upande wa rent vile nimewaeleza, hapa nyumbani tunalipa 25 na nimelipa kwa miezi miwili hatujalipa rent yetu. So tunadaiwa 50,000. Tungekuwa na mahala petu, tungekaa tukisettle, hawa watoto hatungekuwa tunanunua mboga, tungekuwa tunapanda kwa shamba yetu. So mimi ningependelea sana kama mnaweza tusaidia upande wa shamba na kutujengea nyumba kwa hawa watoto, ingekuwa shukrani kubwa sana. So ukikuwa na uwezo unisema wacha ni support, nitashukuru sana kwa kile kidogo ambacho utanisapoti nacho, na Mungu atawabariki. So mbarikiwe sana, karibuni tena na tena.